maoni yako kuhusiana na mechi ya jana, labda ulitarajia kwamba Kamerun angeweza kupata ushindi angalau kuweza kupatia nafasi kwa wakilishi wa Afrika kufika katika awamu ya 16 bora? Mimi kwanza cha muhimu ama kile ambacho kitanikwaza ni kwamba Rigobert Song alifanya maamuzi ambayo sio kawaida, kwamba mzoefu Onana kwamba atakuwa hayupo katika kile kikosi cha wachezaji 11 bora, na kwamba atamtema kabisa kwenye kile kikosi chake kwa mechi ile muhimu. Ilikuwa ni kitu ambacho kilinipa wasiwasi sana kwa kufuzu kwa timu ya Cameroon. Lakini mkufunzi ni mkufunzi, na lolote linalotokea katika uwanja yeye ndio chukua ile pressure. Baada ya kipindi cha pili hawa Cameroon walikuwa wamefungwa magoli mawili. Kipindi cha pili kilipoanza waka kama unakumbuka msumari wa tatu uliweza kugongwa katika jeneza lile, na basi kama tokeo ni kama hayatakuwepo. Abubakar huyo mzungumzie, tumemzoea, tumemwona katika ufungaji wake, na sasa hivi ni mchezaji ambaye kama si bora ukiwazungumzia wale wachezaji wa Cameroon, basi yuko katika wale wachezaji miongoni tajika katika vikosi vyote vilivyopita pale Cameroon. Na ule uzoefu ambao ama ile tajriba ambayo Abubakar alikuja nayo ni ya kupigiwa mfano, kwa sababu laiti tungeona mchezo ule alioonesha pale Cameroon ukifananisha na Argentina na ule uzoefu wao uliokuwa nao na zile offside zilizoitwa, basi Abubakar ni mchezaji wa kupewa kongole. Alingia uwanjani kwa bashasha. Unajua, ukiangalia body language ya mchezaji inaweza ikakwambia mentality yake iko vipi, kwa sababu namna ambavyo aliingia tu uwanjani ilikuonesha kwamba anaingia akiwa analenga kuweza kubadilisha mchezo. Lakini hakuingia kiafifu afifu, na ni jambo ambalo linakudhihirishia kwamba ni mchezaji ambaye ana uzoefu, ana ukomavu, na ni mchezaji ambaye anaweza kusaidia kikosi licha ya umri wake kwa sasa. Na nafikiria kwamba mkufunzi wa timu ya Cameroon anastahili kuweza kumwanzisha yule mchezaji katika mechi ambayo inafuatia, ambayo itakuwa ni muhimu sana kwa timu ya Cameroon.